Bwana Yesu asifiwe, watoto wateule mpendwao na Bwana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ni mimi mwinjilisti wako Pudensiana, ninasogea tena mbele yako na leo nitakuja kitofauti kidogo. Kabla hatujajua leo tunajifunza kuhusu nini, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante tena kwa kunipa kibali cha kusogea mbele kwa watoto wako hawa wapendwa. Ninaliinua na kulitukuza jina lako, Muumba wa mbingu na dunia. Tazama Baba, namkaribisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha ili tupate maarifa, akawafundishe watoto wako hawa kupitia kinywa changu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaambatane pamoja nami katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amen. Samahani. Basi leo tutakwenda kuchambua kitabu cha Mathayo mtakatifu na ile sura ya 16. Tutachambua kipengele baada ya kipengele. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza sura ya 16, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akawajibu, akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Sasa hawa Mafarisayo walikuwa tu, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Na Yesu akawa ameshazitambua hila zao, akawa amezitambua njama zao. Kama ishara nyingine zinazoonekana kwenye anga mnaweza kuzitambua, mnataka ishara gani nyingine? Na sio kwamba walikuwa hawajawahi kusikia miujiza ambayo Yesu ametenda au kuishuhudia. Yesu alikuwa ameshatenda miujiza mingi, walikuwa wameshaishuhudia mingine wamehadithiwa, lakini ndio maana neno linasema hivi, wakamjaribu. Walikuwa katika kumjaribu. Kama vile adui anavyojaribu watu, na wao walikwenda kwa ajili ya kumjaribu Yesu, Mafarisayo na Masadukayo. Lakini Yesu anawaambia, ni wanafiki nyinyi, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kwa maana anajiuliza, mbona nimefanya ishara nyingi tu, kwa nini hawazizungumzii hizi au kuziamini hizi nilizokwisha kuzifanya? Wanataka ishara kutoka mbinguni. Unataka ishara gani? Walikuwa wanataka ishara gani? Na ndio maana maandiko yanasema walikuwa wanamjaribu. Sasa Yesu akawaambia, kizazi hichi, mstari wa 4, kizazi hiki kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Kama ni msomaji wa Biblia utakumbuka kwamba ishara ya Yona, alikaa kwenye tumbo la samaki siku 3, na baada ya siku ya 3 yule samaki akawa amemtapika. Sasa ishara ya Yona ilikuwa inazungumzia au inatafasiri au inaelezea ufunuo wa Yesu kufa na kufufuka siku ya 3. Ndicho kilichokuwa kinaongelewa. Ulikuwa ni ufunuo wa Yesu kufa na kufufuka siku ya 3. Ni kama vile Yesu alivyowaambia kwamba nitalibomoa hili hekalu na nitalijenga kwa siku 3. Alikuwa anamaanisha habari ya kufa na kufufuka kwake kwa siku 3. Ndivyo ufunuo wa Yona alivyotumwa kwenda kwa watu wa Ninawi, akamezwa na samaki. Ilikuwa ni ufunuo wa kufa na kufufuka kwa Yesu. Hilo ulitambue. Na ndio maana alisema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ishara ya Yona. Isipokuwa ishara ya Yona. Tukiangalia mstari wa 5 anasema nini? Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Mstari wa 6, Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Na Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani chache? Enyi wenye imani chache, kwa sababu hamna mikate. Mstari wa 9, hamjafahamu wala
hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate 5 kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Mstari wa 10. Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mlioyaokota? 11. Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate na aliwaambia ili jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo? Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate bali Mafarisayo, mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Umeona hawa wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu anawaambia angalieni jilindeni na chachu ya Mafarisayo, wao moja kwa moja wakawa akili zao zimewapeleka kwenye kula tu, ndio maana wanaanza kubishana wao kwa wao kwa sababu hatukuchukua mikate. Ndio maana labda anasema hivi, na Yesu akawa amefahamu kile ambacho wanakiwaza ndani ya mioyo yao. Anawaita watu wenye imani chache. Kwa sababu gani amewaita watu wenye imani chache? Walikuwa hawapaswi kufikiria habari za mikate, kwa sababu tayari walishaona kuna watu 5,000 walilishwa na vikapu vikabaki 12. Kuna watu 4,000 walishalishwa. Kwa kuwa tuna mikate michache na samaki wachache, Yesu aliomba na vitu vikaongezeka vikawa vingi na watu wakala na kusaza. Yaani inakuwaje tena ukumbuke kuhusu chakula? Kwa nini uwaze kuhusu chakula? Na kati nimeshaonyesha miujiza kutokana na chakula. Yaani bado una hofu na mimi kuhusiana na chakula? Kwa hiyo Yesu aliwaona kabisa hawa ni watu wenye imani chache. Kwa nini wanazungumzia habari za mikate na kati tayari nishafanya miujiza kuhusu mikate hiyo? Kwa kumbe pale hawakupaswa hata wafikirie kuhusu habari ya mikate, kwa sababu tayari Yesu alishafanya miujiza kuhusu mikate na watu wakala na wakasaza kabisa. Kumbe Yesu anaongea kwa habari ya chachu ya Mafarisayo akiwa na maana ya mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Aliita chachu ya Mafarisayo kwa sababu mafundisho yao yanakuwa yamegoshiwa. Kitu kilichotiwa chachu kimeondolewa kwenye uhalisia wake, kimeshabadilishwa, hakiko katika uhalisia wake. Ndio maana Yesu anawaambia mjilinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu mafundisho yao wameyagoshi, ni maziwa yaliyogoshiwa. Nyinyi mnatakiwa mnywe maziwa pure ambayo hayajagoshiwa, mpate mafundisho ambayo hayajagoshiwa kama mafundisho aliyokuwa anayatoa Yesu. Ndicho alikuwa anamaanisha, mafundisho yasiyokuwa na michanganyo, yasiyokuwa na upotoshaji. Kitu ukikitia chachu tayari umekitoa kwenye uhalisia wake. Ndio mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wajilinde. Na hata hivi leo wewe mwana wa Mungu unaambiwa ujilinde, sio kila fundisho unataka ulisikie kwenye akili yako. Kuna mafundisho mengine yanakuja kwa aina kabisa ya kuliona linaelekea katika ukweli, lakini kumbe ndani lina chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndani kuna upotoshaji katika lile fundisho uliolisikiliza mahali fulani. Hapa hawakuambiwa tu wanafunzi wajilinde na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Kwani wanafunzi wa Yesu ni kina nani? Ni pamoja na sisi hivi leo, mimi na wewe. Mitume walishafanya kazi yao wakaondoka. Wanafunzi wa Yesu umeachwa kwetu sisi. Sisi ambao tunamtafuta Kristo, tunamtangaza Kristo, tunahangaika kwa ajili yake, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Umenielewa? Kwa hiyo kama na sisi ni wanafunzi wa Yesu, tujilinde na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo waliopo leo. Leo kumeibuka wimbi kubwa sana la watu wanaotoa shuhuda, wanaofundisha, wanaofanya hivi. Sawa, wapo, kwa sababu wana uhuru wa kufanya hivyo. Mungu ni wetu sote, hakuna mtu anayekatazwa kumhubiri Kristo. Lakini angalia ule ujumbe anaouleta kwako haujagoshiwa. Ule ujumbe haujagoshiwa, ni maziwa halisi, hakuna chachu mle ndani, ni ngano halisi, bado haijatiwa chachu. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Mafundisho yoyote unayoyapata, hakikisha unapata mafundisho yaliyo sahihi, ili yasije yakakuvuruga, yakaharibu kile kitu halisi ambacho Yesu tayari alishajenga msingi ndani yako.
Unakuta mtu mwingine amelelewa kwenye misingi mizuri kabisa na mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya kuokota huku na huku, akipita sasa hivi mitandao ya kijamii, wengi sana wanatoa mafundisho mbalimbali. Sasa katika kuchakua hapa na pale, unakuta mtu anaingiza kitu kilichogoshiwa, kinakwenda kuharibu ule mfumo mzuri au ule msingi mzuri aliokuwa amejengewa mwanzo. Anaanza na yeye kuwa haeleweki, anafata mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo wa siku hizi, ambao tayari yale mafundisho yameshagoshiwa, ni ya upotoshaji wa neno la Mungu. Amen. Mstari wa 13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Yesu anawauliza hili swali, anataka kujua hivi hawa toka nimewaita wanaambatana na mimi, miujiza wanaiona, mambo yote naotenda wanayaona, wao je, akili zao zinanisemaje? Zinanifikiriaje mimi? Wameshatambua mimi ni nani? Au na wao wananena kama wanaonena wengine? Na wao wananena kama wanaoyanena wengine. Wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine wanasema kwamba wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii wengine. Lakini nataka kusikia kutoka kwenu wengine. Hao wengine bado hawajazijua siri za ufalme wa mbingu. Wengine, nyinyi mlioambatana na mimi kuanzia mwanzo, miujiza nilioitenda na matendo makuu ya Mungu aliyojidhihirisha ndani yangu, nyinyi mwaninena mimi kama nani? Sikiliza majibu yao. Mstari wa 16, Simoni Petro, yeye alikuwa wa kwanza kusema. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe sio Yohana Mbatizaji, wewe sio Elia, wewe sio Yeremia, wewe sio mmojawapo wa manabii. Wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. My God. Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yaani kwa jibu la Petro lilikuwa limejitosheleza. Ni jibu la mtu anayetambua ni nini anakitamka na nini anakielewa kutoka kwa Yesu. Sasa Yesu anasema sio akili zako wewe. Hizo sio akili zako. Mimi Petro ninakujua. Tumekaa na wewe ninakujua. Nimefanya kazi na wewe nakujua. Akili zako wewe ziko tu baharini muda wote zinawaza uvuvi. Lakini kwa jibu hili, aliyekufunulia hili jibu ni Baba wa mbinguni, sio akili zako. Sio akili zako, ninakujua. Ni sawa na mwalimu anavyowajua wanafunzi wake. Anajua uwezo wa kila mwanafunzi. Kwa hiyo kuna siku yule mwanafunzi akifanya vizuri zaidi, mwalimu anataka kujua umefanyaje vizuri zaidi leo, kwa sababu ninakujua. Wewe mwanangu, ninakujua. Hili jibu ulionijibu ni Baba wa mbinguni ndo amekufunulia. Kuna kitu cha ziada kimekusababisha au kukusaidia utoe hili jibu. Swali namba 18. Baada ya jibu la Petro, baada ya lile jibu, kumbe kuna kitu kimoja tu unaweza ukakifanya kikabadilisha maisha yako. Kuna kitu kimoja tu unaweza ukakifanya kikabadilisha maisha yako kuanzia wakati huo. Sasa sikiliza, jibu tu moja la Petro kwenye 18, Yesu anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Juu ya mwamba gani? Petro tayari Yesu ameshamfanya kuwa mwamba. Kuwa mwamba. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Keshaona hapa ni mahali ambapo ninaweza nikalijenga kanisa langu. Kanisa linalojengwa juu ya mwamba, unaambiwa hata milango ya kuzimu halitalishinda. Hata ije dhoruba kiasi gani halitaanguka, kwa sababu tayari msingi wake umejengwa kwenye mwamba. Msingi umejengwa kwenye mwamba. Ni sawa na mtu ambaye anajenga gorofa. Mtu anayejenga gorofa, msingi huwa unachukua hela nyingi, kwa sababu ndio unakuja kubeba ule muonekano mzima wa gorofa. Lile jumba la juu baada ya msingi linakuja kushikiliwa na msingi. Ukijenga gorofa ukajenga msingi wa hovyo hovyo, ujue kabisa na uwe na hakika lile gorofa lako litakuja tu kuanguka. Hela tu inaomwagwa pale kwenye ule msingi pale, hela inaomwagwa pale, anaweza mtu akasimamisha nyumba ya vyumba vitatu ikasimama. Lakini hiyo nyumba ya vyumba vitatu hela yake yote imeingia kwenye msingi tu wa gorofa. Nini tunaimarisha? Tunaimarisha kwanza msingi. Msingi ukiwa imara, hata jengo linalokuja kuinuka basi litakuwa limesaidiwa kuwa imara na ule msingi. Ndio maana Yesu anasema kwa sababu kuna kitu cha ziada Baba amekufunulia aliye mbinguni paka ukajibu hivi, sasa na mimi ninakupa ukuu, wewe ninakupa ukuu, na kuambia hivi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu halitaishinda. Halitaishinda. Ni jinsi gani kanisa linalojengwa kwenye misingi imara, ambavyo halitatikiswa na milango ya kuzimu, ambavyo halitatikiswa na mawakala wa shetani, ambavyo kuzimu itakuja kulijaribu lakini halitatikisika. Kuzimu itatikisika yenyewe, lakini hili kanisa lilojengwa kwenye mwamba halitatikisika kamwe. Haleluya. Tunaangalia mstari wa 19. Nami, safari moja inaanzisha safari nyingine. Ametoka kupewa ukuu, ametoka kufanywa kuwa jabali. Yesu anaendelea kumpa vyeo vingine. Anamwambia hivi mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Yesu anampa funguo, sio ya kufungulia mlango wa chooni, sio ya kufungulia ofisi, sio ya kufungulia chumbani kwako, sio ya kufungulia store. Anampa funguo za ufalme wa mbinguni. Oh, haleluya. Funguo za ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa duniani, ufalme wa mbinguni. Hakupi funguo ukawe sijui nani, ufalme wa mbinguni. Umepewa funguo za ufalme wa mbinguni, ambako ndiko kiko kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ufalme wa mbinguni, funguo zake anampa Petro. Alafu anasema hivi, na lolote utakalolifunga duniani kwa kutumia hizi funguo ninazokupa, hizi funguo zenye mamlaka, litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hebu sema haleluya. Petro wa leo hii, wa zamani zile, leo hii ni nani? Leo hii Petro ni mimi na wewe. Tukitambua kwamba tumepewa funguo za mamlaka, funguo za ufalme wa mbinguni, tumeachiliwa mamlaka katika vinywa vyetu katika kutamka, kwamba ninapotamka nimefunga kuanzia leo, nimefunga kitu fulani, uwe na hakika na mbinguni kimefungwa. Uwe na hakika na mbinguni kimefungwa. Ukikifungulia kitu fulani hapa kwa kutamka, ujue na mbinguni kimefunguliwa. Hivi sijui kama unanielewa. Hivi kwa nini usimpigie makofi huyu Yesu? Amekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Amekupa mamlaka, chochote utakachokitamkia kukifunga kimefungwa mbinguni na kimegongwa muhuri. Ni mpaka wewe, sijui kama unaelewa mamlaka gani kubwa ulionao ndani yako. Unajidharau kwa sababu haujajua mamlaka kubwa ulionayo ndani yako. Nasema hivi, unajidharau kwa sababu mamlaka kubwa iliyoko ndani yako bado hujaweza kuitumia, mwana wa Mungu. Tumia mamlaka iliyoko ndani yako. Mungu ameshakukabidhi funguo. Amekukabidhi funguo za ufalme. Anasema hivi, utakalolitamka kulifunga duniani limefungwa na mbinguni. Kumbe ni wewe tu kutamka na mbingu zinakusikia. Kwa sababu gani? Umepewa mamlaka.
Ukitaka kusema sasa hili nililolifunga ninalifungua, my dear, linafunguliwa na mbingu zinafungua na muhuri unagongwa kwamba mwanangu alifunga na sasa anafungua. Kwani hukusikia wala hukuona? Yule nabii alifunga mvua. Alifunga mvua. Alivyofunga mvua isinyeshe, na haikunyesha kwa muda wa miaka 3. Alikuwa ni Elia kama sikosei. Alivyofunga mvua isinyeshe, haikunyesha kwa miaka 3. Halafu yeye kwa sababu tayari tunafungua za mamlaka hapa, sijui kama unanielewa. Tayari funguo ya mamlaka unayo. Kwa hiyo alivyotamka mvua haitanyesha katika nchi kwa miaka 3, mvua kweli haikunyesha, mbingu ilithibitisha, ikagonga muhuri. Alipokuja kusema sasa ninafungua mvua inyeshe, mvua ilinyesha na mbingu zikathibitisha, zikagonga muhuri. Kumbe ni wewe jinsi ya kujua kutumia mamlaka ambayo Mungu amekupa. Kila mtu ana funguo jamani. Kila mtu ana funguo. Ni wewe kutumia funguo za mamlaka ulizopewa na kutumia kinywa chako katika kutamka. Kwani hujui tuna mamlaka katika kutamka? Kwani hujui hata mbingu na nchi ziliumbwa kwa kutamka? Nchi iliumbwa kwa kutamka. Nchi ikawa, milima ikawa, maji yakawa, sehemu kavu ikawa, bahari ikawa, kwa kutamka, ni kwa neno. Sasa wewe ukishindwa kutumia maneno yako katika uumbaji, hiyo sasa ni wewe umepoteza bahati yako. Umezipoteza funguo, umezidondosha funguo, hata hautaweza kuzipata tena. Unapolisikia neno la Mungu, mwana wa Mungu, anza kutumia mamlaka ya funguo ulizopewa. Kufunga na kufungua chochote unachokitaka, na hakika kitakuwa kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka ulionayo. Tumia mamlaka ulionayo kusababisha mambo. Tumia mamlaka ulionayo ili mambo yaweze kutokea. Yanategemea wewe unatamka nini katika kinywa chako. Unaona nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Unaona nini? Unaona ushindi? Utashinda. Unaona kushindwa? Utashindwa. Lakini ukitamka kitu kinakuwa. Ukifunga kinafungwa, ukifungua kinafunguliwa. Alifunga mvua miaka 3 haikunyesha, akaona mateso yamezidi, ngoja niwafungulie. Walifunguliwa. Mvua ilifunguliwa na ikanyesha juu ya nchi. Wewe ni nani usitamke? Kwani yeye alikuwa nani na wewe ni nani? Wote ni watoto wa Mungu. Wote ni wanafunzi wa Kristo. Wote tumepewa mamlaka. Funguo za leo tumeachiwa sisi. Tunazo. Kipindi cha Petro kimepita, tuko sasa sisi tumepewa mamlaka kufanya na kusababisha mambo makubwa. Ni wewe uliyejizalau kujiona panzi. Ili neno Mungu anaongea na wewe. Naongea na wewe sasa hivi. Mungu anaongea na wewe kupitia kinywa changu sasa hivi. Anza kutumia mamlaka ulionao kusababisha mambo. Amen. Tunakwenda mstari wa 20. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yote kwamba yeye ndio Kristo. Akawakataza kwa sababu tayari ameshajifunua kwao. Hata wale miongoni mwa wanafunzi aliokuwa bado wana mashaka kwamba huyu ni nani, tayari ameshajidhihirisha kwao yeye ni nani, wameshamtambua. Inawezekana kabisa mpaka wakati huo asingejibu Petro, akamuuliza mtu mmoja, labda akaanza na mwingine, Petro akawa wa mwisho. Uwe na hakika kumbe wengine wangejibu kama walivyojibu wale wengine. Walikuwa bado na wenyewe hawaelewi. Leo unaona bado kuna hawaelewi, yani hawaelewi nini, huyu ni nani, hawaelewi, na wenyewe wako surprised, hawaelewi. Basi mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya 3 kufufuka. Alianza tu kuambia kitu gani kiko mbele yangu. Kuna 1, 2, 3, 4, 5 liko mbele yangu. Ni lazima hili nilipitie kwa sababu ndicho kilichonileta. Imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso sio kidogo, mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya 3 kufufuka. Tunaelezea ishara ya Yona. Tunaelezea kulivunja hekalu. Tunamuelezea Yesu mwenyewe. Anajidadavua siku ya 3 atafufuka. Petro akamchukua. Petro akamchukua Yesu. Sijui alimgusa mkono, alimshikilia mkono,
akaanza kumkemea. Petro alipata ujasiri wa kumchukua Yesu, akaanza kumkemea. Huku kumbuka Petro huku alishasifiwa, akapewa ukuu, akaitwa paka yeye ni mwamba, amepewa funguo za ufalme, amepewa mamlaka. Kwa hiyo sasa anajua kabisa yeye chochote atakachokisema Bwana atatii, kwa sababu tayari mimi nimeshaonekana mimi ni mkuu. Petro akamchukua Bwana Yesu, akaanza kumkemea. Petro anamkemea Yesu. Petro akamkemea mwana wa Mungu. Akasema hivi, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Hayo hayatakupata. Unaweza ukaona kwamba Petro alitamka kitu kidogo tu kwa kuangalia mateso ambayo anaenda kuyapata Yesu na kufa na kufufuka kwake. Yesu alilichukulia kwamba ni jambo kubwa. Ndio maana Yesu akageuka, mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma Shetani. Hivi sijui unaelewa? Nenda nyuma Shetani. Yani Yesu amemuita Petro Shetani. Huyu ambaye ametoka kuambiwa yeye ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Huyu aliyetoka kukabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni. Huyu aliyepewa mamlaka kufunga na kufungua. Sasa hivi haitu tu Petro, Yesu anamuita Shetani. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukwamisha mpango wa Mungu kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Yani alichokuwa anakiongea Petro, hakujua anataka kukwamisha mpango wa Mungu. Hakujua kwamba anaongea vitu gani, hakujua. Laiti angelijua, angenyamaza. Ndio maana Yesu anamwambia, yani Yesu anamwambia Shetani, rudi nyuma, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu. Kwa nini unataka kuzuia mpango wa Mungu? Kwa nini unataka kuzuia mpango wa Mungu? Ninalazimika niteswe sana, ninalazimika kufa, ninalazimika kufufuka, ili mimi nikifa na kufufuka hata wewe niwe nimekukomboa. Bado hujakamilika Petro. Kwa nini unataka kukwamisha mpango wa Mungu kwa ajili ya ulimwengu? Anamwambia Shetani. Yani unajua kaitwa Shetani, ametoka kupewa mamlaka, na wakati huo Yesu anamgeuka anamuita Shetani. Wakati huo Yesu anamgeuka anamuita Shetani. Usicheze na Mungu. Yani Mungu anapokupa chance itumie, fanya vizuri. Ukiharibu ni dakika hiyo hiyo anakutema. Gharama za kurudisha utukufu uliopoteza maidia, utasafoketi. Ni muda huo mstari wa 18 anapewa mwamba na kujenga kanisa juu yake. Muda wa 19 anapewa kuwa funguo za mamlaka na kufunga na kufungua. Tena mstari wa 23 anaitwa kwamba yeye ni Shetani. Kwa sababu gani? Unataka kukwamisha mpango wa Mungu. Rudi nyuma yangu. Huwazi yaliyo ya Mungu. Huwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mstari wa 24, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kumfuata Kristo ni kujikana. Unapoamua kumfuata Kristo, ndio maana amekwambia ajitwike msalaba wake anifuate. Katika kumfuata Kristo kuna changamoto za kimaisha ambazo utazipitia. Usiziangalie, ile ndio misalaba. Zile changamoto unazozipitia, ile ndio misalaba. Ule ndio msalaba unaobeba, unaenda nao huko Kalvari, unaenda nao mpaka ufikishe sehemu ambapo utautua, utasema hapa msalaba ndio utakiwa ufike hapa, unaufikisha. Sasa hebu jiangalie katika kumfuata kwako Kristo, umekutana na misukosuko mingapi na ukasema siwezi kuendelea? Umekutana na vimajaribu vidogo kiasi gani ukasema siwezi tena kuendelea, ukakata tamaa? Ukakata tamaa. Hapa anakuambia kwamba akitaka mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane. Ukane utu wako huu, ukane, usijichukulie kwamba wewe ni wa thamani zaidi. Hebu jikane, ukane mwili wako ndipo uweze kubeba msalaba na kumfuata Kristo.
Najua mnajua kabisa kumfuata Kristo sio kitu rahisi. Unaposema kutangaza kwamba umeokoka, ujue kwamba hapo ndipo vita yako inapoanza. Yaani unaposema tu nimeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio vita na shetani imeanza. Usipomkiri Yesu, shetani hana shida na wewe kwa sababu uko upande wake. Lakini utakapomkiri Yesu, ndipo vita umeitangaza na shetani. Vita yako inaanzia hapo. Ugomvi na shetani unaanzia hapo na mawakala zake. Kwa sababu tu umeshatoka kwao umeenda kwa Yesu, na wao hawataki kuipoteza nafsi yako. Umenielewa? Ndio maana nakwambia mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Ukitaka kuiokoa nafsi yako kwa nguvu zako mwenyewe utaipoteza. Utaipoteza ile nafsi. Ukitaka kuiokoa nafsi yako kukwepa haya ambayo unatakiwa kuyapitia, ukasema mimi sitaki, bora tu niache, nimepita kwenye changamoto hii, ninaona sijui Mungu mimi ameniacha, unasusa uokovu, unasusa kwenda kanisani, eti mimi kanisani unataka paka ubembelezwe, sijui my dear, hiyo nafsi unaotaka kuiangamiza kwa ajili ya mambo ya kidunia, mambo ya kipumbavu, ukae ukijua kabisa utaipoteza, hautaipata. Lakini mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Unapokubali kuingia kwenye dhoruba kwa ajili ya kumtetea Kristo, uwe na hakika kabisa ukifa nafsi yako iko salama mbinguni. Tunamwona Daniel. Mfalme ametengeneza sanamu, akasema mkisikia tu mbiu imepigwa, wote mtainama kuisujudia hii sanamu. Wote mtainama kuisujudia hii sanamu. Daniel akasema hunijui. Akakumbuka huu mstari kwamba nikitaka kuiokoa nafsi yangu nitaipoteza, lakini nikipoteza nafsi yangu kwa ajili ya Kristo nitaiona. Daniel akakataa kusujudu sanamu ile. Akasema liwalo na liwe. Mimi siwezi kusujudu sanamu, ninamsujudu Yesu niliyezoea kumsujudu kila siku, ili kuwaonyesha kwamba Mungu wangu mimi ni mkuu kuliko hiyo sanamu. Akafungua na madirisha sasa ili mnione vizuri, na akaendelea kuabudu kama kawaida. Kama hajapokea oda yoyote, akaendelea kuabudu kama tena kama alikuwa anaabudu mara moja, naona alizidisha kama mara 3. Akazidisha kabisa. Aliabudu kama ilivyokuwa desturi yake, hakupunguza kitu chochote. Alitaka kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, akiwa na uhakika kwamba ataiona. Nini kilichotokea kwa Daniel? Simba walifungwa makwanwa, hawakuweza kumfanya chochote. Mfalme mwenyewe anashangaa, anamtoa Daniel akiwa mzima. Simba walifungwa vinywa, walifunga makanwa ya haya kuweza kumfanya kitu chochote Daniel. Kwa sababu gani? Ameipoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo. Unategemea nini kama Daniel angesema kwa amri hii bora tu nikubali kuabudu sanamu? Angekuwa ameipoteza nafsi yake kwa ajili yake mwenyewe. Uwe na hakika kabisa asingeiona, ingeingia kuzimu moja kwa moja. Angekuwa ameshamsaliti Mungu. Umemtumikia Mungu miaka mingapi? Umepitia mateso mangapi katika kumtafuta Kristo? Eti kikwazo hicho kidogo tu ulichonacho sasa hivi unataka umwache Mungu? Gharama kiasi gani umeshazilipa huku nyuma? Hebu jitahidi kubeba huo msalaba wako ufikishe mahali panapotakiwa. Usirudi nyuma kwa hali yoyote ile. Kataa kurudi nyuma. Yesu anasema mtu anayelima na kuangalia nyuma alikotoka hafai katika ufalme wa mbingu. Na wewe usiwe mtu wa kuangalia nyuma, usiwe mtu yaliyopita yamepita, achana nayo, songa mbele, focus. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26 anasema hivi, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Unauliza swali. Ikatokea umepewa ulimwengu wote, mabala yote ukapewa wewe, falme zote ukapewa wewe, kila kitu kikawa mikononi mwako, kila kitu ukapewa wewe, utafaidiwa nini? Utafaidiwa nini ukiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Utafaidiwa nini? Haitakusaidia kitu, kwa sababu mwisho wa siku wewe utakufa.
Haya majumba, magari manini utayaacha. Magari yanaharibika, majumba yanabomoka, magorofa yanaanguka, tetemeko linapita, vitu vinaharibika, vinakuwa kama havikuwepo. Utasaidika nini ukivipata? Unakumbuka Yesu ametoka tu kufunga siku ya 40, anakutana nani? Anakutana na shetani. Anataka kumpa fahari yote anayoiona. Alimsimamisha juu, akamwambia unaiona hii fahari yote nataka kukupa. Sasa angempa Yesu hiyo fahari yote, ingemsaidia nini? Afu akaipoteza nafsi yake. Ingemsaidia nini hiyo fahari? Leo hii mtu anakuambia mkane Kristo, nitakupa hiki na hiki. Hivyo anavyokupa muulize, vitanisaidia nini? Siku nikifa nitakufa na nafsi yangu itaenda kuzimu, na hivyo vitu sitazikwa navyo, na hata nikizikwa navyo havinisaidii kitu chochote, kwa sababu tena mimi nishakuwa mfu na siulisi tena ufalme wa mbingu. Hebu kataa kupinduliwa mawazo. Kataa chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kataa mafundisho ni mapotofu na ya uongo, yakatae. Kubali kunywa maziwa yasiyogoshiwa kwa gharama yoyote ile. Hata ikibidi kutoa uhai wako kwa ajili ya Kristo, utoe. Kina Stefano walipigwa mawe mpaka roho zao zikakatika, lakini anakuambia haleluya, ninaona mbingu zinafunguka. Mawe alipigwa, akafa, na mbinguni akaenda. Alipoteza nafsi yake kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, aling'ang'ana. Fikiria, unapigwa jiwe la kwanza, unapigwa jiwe la kwanza, unapigwa jiwe la pili, unapigwa jiwe la tatu, la 4, la 5, la 6, mpaka unakufa kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Hicho sio kitu kidogo wapendwa, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana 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 sana. Na walifia dini, walikufa kwa ajili ya Kristo. Sasa anasema kwamba au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Utatoa nini badala ya nafsi yako? Una kitu cha kutoa. Nafsi yako ni nafsi ya thamani, ni kitu cha thamani sana. Ukiipoteza umeipoteza. Sasa hapa mstari wa 27 anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hiyo mwisho kabisa kwenye hii sura ya 16, mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake. Hapo anasemea kuhusu parapanda ya mwisho, siku ya mwisho. Yesu atakuja akiwa katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kila mtu ndipo siku tutahukumiwa kwa haki. Majaji na mahakimu wa dunia hii huwa hawahukumu kwa haki, lakini siku atakapokuja mwana wa Adamu akiwa katika utukufu wa baba yake pamoja na malaika zake, ndipo kila mtu atahukumiwa kwa haki kabisa kadri ya matendo yake. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho wa Mungu aliyenena na wewe kupitia kinywa changu anaposema na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru Muumba wa mbingu na dunia. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kufundisha Mathayo sura ya 16 watoto wako hawa. Nina imani yeyote anayekwenda kusikiliza uchambuzi wa hii sura atakuwa ameelewa. Mungu Roho Mtakatifu, fungua akili zao. Fungua akili zao wapate kujua maandiko, wapate kuyaelewa maandiko, wapate kuyaishi maandiko, kwa sababu maandiko yapo ili tuweze kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Asante Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa kibali, katika jina la Yesu. Na mwachilia msikilizaji wangu popote pale ulipo. Mungu akubariki na damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen.